le ufano nasi le mzadze mkomori le mzadze mkomori haremwa na le uti hadane mzadze mkomori haremwa au ngaritu wao mkomori kala uremwa shari juha tena kori mkwa ukasonti pia si wazadi patimamze saidi ye mzadze ye mzadze ya hoa na oti pia patimamze saidi Fatimamze Saidi, wenzadze wahoa na hatusonti pia. Remwana mnaore, remwana mumwali, remwana mzuani, remwana mgazija. Hauka Fatimamze Saidi, hazingara hazi ikao sonti pia karte zingara. Nangwanzo yanikiwa, itike tikao yoti ahi. Fatimamze Saidi, ye mzadze, haini karita joko kapia. Shahadani yemzadze yemzadze ngarjua usonti pia kawa na hatu walonga zija walonzuani walomwali ufanyishi hawa wade ove wa maore ranzikartina lapitali ifaiyo wanduonti pia mahika wande maore woda luwa yabo wave wa larinyo tahi larinyo ye mbukwe urengo wana wao yoha wa Fatima wa mze Saidi haukanga rujo kuwa na wao. Kwa turongo wa shikuru eli, kwa turongo wa shizungu. Yavo Fatima lopanyo, eliezo ya huwa na wao ni madokteri, ni matwabili. Fatima mze Saidi, eke mwana heda unge hokaya, katiki ya si hokaya ngolo alarinyo, ya mge video ya baliwa, uja komori. Uja paranta, Fatima mze Saidi, yojorongo ambiyo, larinyo, botasi, hawansuli orli bojioni ya mbelansi jemrenge abudene mwana uo hambala ulane keri harumite na hakauha haja orli haza helarinyo na buwa na hahe ya wazaya gorlio uko waoni minamba uvanu nga mzijuo haukatizienshi kado kume na fukare daminaye Fatima mze Saidi ngarujua usonti pia yofanye kaya mwana enda unri haukange na uwalde ukao genesisiteo mdada hau mzaze ujua ndeze mbio hata ya mzaze ya mwangarie hau ya mdada angarie mwana unu sonti pia ngaruhu nao harumaze rezo hahana asosiasio mwezo atumu yofanya shahula haviri harumaze la pita lipia zalarinyo hawanika shahula shahula isho shopisho hafatina mze Saidi hau hamana nyamrajine almuradi yo piha hasejiyo wa rinzate maore, rinzate mzuani, rinzate mumwali, rinzate mgazija. Minga mibanu leo, ite mwanye rongo nzima. Ritande ukaya Fatima mze Saidi ye mfunguni. Fatima mze Saidi ye mkomori. Ye mzate mkomori. Gamparo, sitirahada, da ye mzazi. Jehenu waho wa zaze pia. Na choda ya one Fatima mze Saidi hopirizu. Ya juwe kwa yengulu, yenge mnono, yengwa nzwendi. Yode, hako yode hazi ya mzazi. Gamparo wazadze utipia. Ruwalo mzuani, ruwalo mwali, ruwalo ngazija, ruwalo maori. Wajuhe, timpaka wende ngazija utipia. Na hena mru hakanga mjokaya, gabo mzaze mumwali ya juwa. Fatima mze Saidi hamana. Gamjokaya ngabo mzaze mzuani ya juwa Fatima mze Saidi he mwana. Gamjokaya ngabo mzaze mgazija ya juwa Fatima mze Saidi he mwana. Na hena mruna tojuha ya mbezo na dao bani. Esa yowanu wao wajwele oka Fatima mze Saidi. Iye tiketi ya nikiwayo yoti ya hae. Iyo Fatima mze Saidi haladhimani kwa mdai. Haukezo ya fanyao wana hatu. Izo nizo ya sirkali ya kovijifanyi. Na kwa tufanya, cha Fatima mze Saidi leo zifanya. Na hemi nisinga sivanu leo, rikausa upade, Fatima mze Saidi ya nzoya nikiwa. Fatima mze Saidi, ye mzaze, ye humanitarian, ava yoka politician. Na banu ye sontipia, ya weka ijoba yabo, ya vo sontipia sima politician. Auka sontipia ramaga ranzao jaula hatu. Ramaga ranzao wana hatu wake na moho. Sontipia ramaga ranzao maji. Sonti pia rambaga ranzao mwenje, sonti pia rambaga ranzao likoli, nezo sonti pia rende yao hoa na hata. Yabo sonti pia, yabo sima politisi yao. Ye kambru ya lapiziwa, mruto kapirizo, edamu niruho,
homa jambude yesile wahadani ya kubija tulopirizo ukamu ni rafiki rukaya ete ya tine ya ridea ekamu ya lapiziwa mutu tulopirizo ibadivala hasan negosiate rejuzi timonoha nchwa VIP harengwaha ashe ulila hakubija endela pirizo ekamu ya lapiziwa mutu tulopirizo ya bono nohajo tulopirizo alor kwe otipia ekamu ya lapiziwa ndutula firizo ya bahu maji msajede ya jotude ya lalogao haukade ya ritrete na usamishana na nge ya bungu jitengo donk na rirenti riha uwe rirenti hoka ya mbumche mkomori rangubada hata vanu ya tolosa kadiwa ya mbumche mkomori haladhimwa ya halwajara ya dhaha bobonti hauka mbumche mkomori waha harwazinji hauka harwazinji harwa hizo nyinyi mtoshida mazifanya ni wanwa ume harwa hizo mtoshida mazifanya ni sirikali harwa da ya jinji ya zida yao lahemu mshe mkomori ikaka tuwezo hajuu nyinyi bahina mumrenti tranquili laka jaladhimu ya lwenda ya lalao obao la ya tada ya bijia lezo obao mumaji msejie muniroho mwaja na uwasaya shati Fatima Mzee Saidi Sonti pia si Fatima Mzee Saidi. Ya vuna mrilide sonti pia mjemrengi. Sonti pia si Haji Mdaye. Ya vuna mrilide sonti pia mjemrengi le paspori za hata. Haukakar nodaza. Emba virunga rujoza da hata. Zihauwe, zidadilie. Haukaya la asamblo nuka nyuru. Isha Allah. Marhaba. Wakatila uwo. Anuri mabianu kale oo rika ujari rionese zetangu itaundo zimudawe mwanamishwa hatu zamanao hatu nzi mamengo ni mwanu wa himba na ya dabila hatu wata hao hatu harumensi ya kamor na de mwanamishwa hatu Fatima Mzee Saidi Fatima Mzee Saidi kao jige or norma ni kabachi kalifikasyo ya wala zimu ya mlikiwa ya haju yu harimuwa wanu kaundo wata hao hatu harimuwa wanu wata hao namna ya waishi rowalo wa wade waladhimu wangaliwa, roo wangamia, waladhimu watahwa, hizo Fatima Mzee Saidi, hajiriha, wetu wajuhahe, hawania uwana wakomori wantipia. Haizo, leo, lehali hiyo, ritar jebanu, jerimone seni, hauraji, hauvenufu, Fatima Mzee Saidi we mru hili ni, esha chongesa ya rengwa, ne mangamifu wa belu hili ni, hizo wanga mziju wawo, lokaya, belu, hakautaha, hakauhanza, utaho ya mwangamize ya mtowe na hilani shakana mshina hizo ni mbabi hiyo ikawonge la dimori mwambieni mzijuwe haizo haba angarijo shiria njima mengonimo wanasha hatu tuju waka place de la republique au walo place de la republique beshwa hafanya msafara hende ya arde hende ya arde ya rejei haizo wakati la unu uo njima ya bakishikao lego kautuwa zitimwanya shiozipia lebana ya siya abana ujoja rengembi kwa hilo ekakiri shanga monote yu katukiri kajasa ardewa kariya rungu na mnaye wange menyawe so kairi urongo ya wato fanya makutuwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wale oo borse zalji mana zapatu maziri tambi shaku yazidi babo tiyo mikro yani sahur tambi shabab Pani ya sisi silaweto ya mamana na mangalia hule na Algerie woka wengi republika la tanawasi na mangalia leo sir parsa hususono watuku kwa javani vanura wengi la tanama Algerie babor si dekuraje uka ya madabano uka ya nila tobe nzalpare wengi na wengi saa au tanga njifu na zitongo halozi yao ishalu arstumen ba Yezi ya ofisa Diaz aliasuma ni Ritoka vana uka vana taa mpaka Parevahan kwezi Zoringa makauli Dr. Benalidaya Tekeleza vana Ama namshu watu Fatuma Yani zo sikitishao Seke Non seulement garjomba ofisa duwa vavo Be Ija tena mba Yani bando ofisa duko Wa wantu wafungo siyasa au wantu wafungwa o maurira isisambi mba zala simra mba wayo venzuwa na wantu mba umatu tola muha
be hizi vanu sikitifu watu wa mji mzima mji mtukufu wa Fumbuni ikao bebano mwanamsho watu Fatima mzee Said Alawa na belu jeke mbainu jeke reglement de compte yani ya binafsi yani unity Fatima waika harma zitonge komba astumula yani wa komor wengi kao wao lagua hunu riano Fatima lagua wao ngesa mautukifu yao be inu isa amba belu avingi kiswa kiswa personel yae ya uka amba tizwa mama na msu watu mahaja na kaja komor akopasi ya vwana washe aeroporu wana mringa mvioni wakomsisa wakatuo wampasi ya telefon mtu belu akota mteti zizwa mwanye semba we anazila yezi katuma vwenda la remio azitekeleza mbayo ti namna ya hakika asherengwa susha mvioni wakatuo ikemba belu asushomisaidia na valo edavelea wanashe walu aeroporu wana msise avioni babu yoti kosa la ukama na mshwa atunu arengwa atula magoba nukomba tantu kasijua ata wae wae ije kemba na procureur unu ikao sijua mata zirongolo amba ana wanzani kartara jangia ntongo za famina yani mwanamshe nchitua vale kuzini au niesi wa belu ikao wari mwanamshe uwa jirende mbao ndaenda ndai aitekeleza haa prokurerunu junaidi ukaya fulani na aritewa fulani na aritewa fulani na aritewa yani vanu nitia kotu omru alio Faransa kasina yani nominasyo choko zimbafanyo komori mba waye asifanya zimakama asifanya zipolisi au namra mbienika unu ude watu wa fakridini mrada biharuma watu mapitikili wafanyo wazima servizi rasenyma bema namshe ikomba jirende jilaezi arugwe mbauna aretewa masareto arugwe una fanyukata asfanyukata wasi baburisila ni chongozini ya ukamba aloraki ya belu arato benza ifami ya mwanamshu watu Fatuma yende ya msike mnindru so na vanu warendri ya yani jilaezi ya nina warendri ya mba yezini babu iwa yani waleze atawatai kema mpaka wandasi kwa mindu wakato mwanamshu watu amuliwe wabori sumambia belu na mwanamshu wa heunu amba kakula sito zingiri uo na procureur junaidi wanyundo mliona zdoma na za isu haya Fatima wanyundo mliona zdoma na za kakula tunge chomparao magobani manapsizu amba huwaka jantarmerea karuma tabu jamu mbelea tena vanuwa tabu wazidi babo zidoma na zinza nyu na kakula ntungwe cho njiro na mjue mba wasi usombrani jukumu na umata kumuri pia usombrani jukumu maruma mkabalo wa Fatuma vana kotani renge mada yangi namba yu esendeli ya naini le uone sa madoma na washfaranta amana ruwarungu ya nifikara nyangyara mana ilazimu madoma na anu ambilo eskoelu yani sikemba wandu wa sondua mia wa sondua veleshi ya barua mba fanwa huu watu wendia peritrangeri mba kwezi na mursa idie mbeva mwana mshetuwa ni mfaranta aretuwa komori ya narijuwe mba wa Faranta nyangu Macron ate sirkali ya heta ambasador de France wawo wazibenu avasa mba wa saidi ofisa dunio komori wazali wa sumani babo warendia le mapare yani le watu wa mawajomba wazali ya sumani babo watu wa nkarto juwa renda mbarisonduwa rai ni msijuwa mbaudu wa sediyo zintongozi msijuwa mba nyangu hale wa Faranta au ha yani zintizishta hiyo yani ziliona master na maraia wao kweka raia mfaranta arengwa vahano wao wenda wanda jisa habari nazo takomori za kufaishiha kweka raia ambaza hahaya arengwa paspor ambasade de France wakoire polisi wata ma yani wa wantikao Faranta vanu warambi amba wakatambishwa hahaya waili ambasade de France telefoni irema walishwa wala wahahaya babu karselewa ini jari para tekelezwa na nanyesu wa Facebook FM ambe parwana indadi ya watu
thalathini na mbili, yani umwe umwe majana mararu na mbili amba warengi wazi passport za shparata na ambassador de France kabuzi yani kadia hekitoka umu baurutu mwambia ambassador de France amba zizhu amba jimusendia yezia za la Somalina siti mwambia ni muzijue beba anda kotar zise na amisi simia ifamia Fatuma waende iho ambassador de France wazi se bavani wa maraia wa Faransa wadu na maraia weu maudi halo wani wa Front National yani Bartela akarongwa bavani wa maraia wanzani watu be wa jeni yani maraia urde bavi ya simbarne nationality yanu wa Faransa dair Bartela akarongwa ba tuwaposhiazo wa walio wa jeni kakasi lunga zorta haurfanyi bavura kutarindisa ambassador de France bavani wa usirunga zo Bartela zirenga yanu usifanya tafauti amba mwanamshu watu Fatuma wa imudu wa mkomor mana vani yo haiki mtu joka sharia shashfaranza kashambali zamba mtu wake na uraia washi faranza ke na uraia washi komor mana antini ambassador de France Fatuma nyangu warengwa karamki amba inde jantarmeri karamki amba ata explika sio madhomano wa komor karamki amba wasa na inde magobani nersi juwa amba vukawaye wa Fatuma rugwa ba armwe dosia hemi ya viti Onto wa sijuwa mba inu Fatuma mrenge reglema de kontur dana irengwa. Baborsi ilazimu rambie zikwelu madhamanu wa shifaransa. Bilarsi ke amba urseenda rawa rai mana zinde zile rizo zao urde makandida. Wanwaka endaru mazivote. O enda mesele ambasadori za urse GMG mkontrole. Katoa mwembe mba wiwi onva kontrole onva sekurize le vote. Ataskia zivote ni ambasadori mfaransa. Ni ubalozi Marekani wanfuka wawona msajaja wa hijiri wakato wajambe maopoza ambarto na mambi ya zali mlisheni msifanye fijo welewa mtoja mfanyi dialogu mtoja mfanyi kau yani wasirenda watuma madaba babu si mambi ya nbababu ilazimu madhamananu ambilu webe isikemba wanfu wasivira jau wasivira jau wasuwara hii wasuwa bana bani sijua Ema zayor sijua ambazo zikiro komor. Haruma zitongo eni menyo zibanazin. Sekyo vwa wananyasi kao. Amba wao pozisyon. Be wao itwa mayawo. Warendri amba mfaransa wa marekani. Dato wa saidi wa jarma yezi. Na wani mfaransa na marekani wana azali. Babo warendri hauru wantu waliona pare. Uri. Yani wantu waliona mjomba. Mzima. Amba mjomba unu. Vwa bandi. Nende bandile azali asumani. Aswari manyawe. Wakatua nyawe ndo lili yamba, ayi ula reme, wakatua sambilu yamba, basi yale, orchoja mwambia nasi mremeni, na msishindane, msiwane, yani, warendia wangshua, watotu walio wazimekao, wafaransa na maamerikanu wa watuwa saidia. Kakula sa ambasadori mbarika na muja komori, so mwonafano, batala ni, abdu, so yifumeshia, 1.5%, alao, balo zifa, marika ntua asija, ala katuo, azali wabwa tojeleza, babu azali atorigia nyuma, babu atufanya zao, babu atufanya zao, katuwa ambasadori, marika na zombia, moi je suis venu, nimeene, pour les négociations, pour, entendez-vous, on va dire, colonel azali, vous laissez, vous exprimez, yani, Titorungo mbarine madaba mbano wantu wa soma, wantu wa jozu wafanyao, merci jua, ama wana tonto mzima, yani ikomba nduwa mfaransa. Na mauto profito okazioni mbrogoe mba hadisi tiyo mamoni ya si mtambia zuani. Uwo wakati wangu na jila karule, akotea fanyi kuteta na mbrebu wako mbo. Marungo mba, vanu wami, vani avasani tirende haa. Ami, wewe rubu na ba, yami ba, yami ni amashirika sengia uzimu, balandra wala, arugua ba leo wami sengia ni balandra, si suka uzimu, chawe ni muali, arangi ya dako na jibali ya, kau nuhana tamu mabadbakara lao da koregia zuan. Vanta tiale vanwa katuwa zalia kaza kota hete nzi. Akorlani zito kuziyo zuwa ni takari mwiri mba hai.
basi babu balando ula anambia nisagari nisila wabe watuwaza landro mbrisiza aregia babo tena vana uzimu babu na kotaru mwame mba balandra wao tido rio tu balandra nzwani be wa mababa walibu wafu wazilandra watanu wanyo gazjani wanuwaka makandida wangia uzimu karisishwa vanu walio wao warendi ya orde balandra watama wahibu kama Aibashetwani kwa sijilu hanaba Duku wabo nato na wabo ai Tiripara habari manu asirina ma majini Nato Matimbahari warambia mbahari mkirishia Arizi bote za madipe Arizi kwa sumatepite bata madipe wazali Ari mkirishia wasfanye mwa chambye Wabo nsumen babwa Sila ngram kini solawa babo tena mjezro Kwa iba ai Ambasador de Marika na jangwa Oui, on va sécuriser les votes cette fois-ci. On va savoir comment on est. Si nous avons un arrêté à Massani, on est malinqué. On est là. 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 Wananyasu wanashe watu urisha raweki wabona tobe zaniri tanganye de message rongu wawo ambavani kakula mfa mfa madamano ya gina kia gina pari wanyo choka utuwa lofanyo madamano wantu wa shwe mitanganye choba doktori tuwani wedu president we collective ndongwira doktoru mwemba fano wasirina fikira ufanya madamano haa Fatima wa fulana ufulani nekade Setor sebetsamin bate chokiro hai jeux olympiques ne kavan kwa kina kavan kwa kina les joueurs sa gagné manager de l'ensemble de l'union fait la force on peut se ba wasaji wa Spain hudu wa Italia Spain hudu watu watu joue watu joue ri fanya chongo za za la force la piste de Umi a matata yo tkat par occasion mambia mentali kwa yoani le kafaru pa matengo njema Dimanche, il y a un tari qui a wengi. Yani, il y a vite. La mouya fa, par exemple, il y a pas nyomba. 18h, il y a ou. Asmui. Il est qu'un bar que va moja, il t'a gagné, il t'a parané à wengi. Babou, amis, son gozo na kozo nguata. Wakatra ko, kana y sete, ou soit na ou, wakatra ka. Le comité a assumi, ya. Et c'est quand même pourquoi pas cette chérie, y'a ta kéjoua na mse. Bye. Na député Tosha. Mais Kakula Zawa, il fait un mot face réunion. Dakoka, on a des dimanches 15h. On a encore un gamba. On a fait dimanche 17h ou 18h. Il y a un ministre de la République. Bonne. Bas, on a fait un